Leo tukiwa hapa nchini Marekani jimboni Pennsylvania wilaya ni Lancaster. Tunaye nani? Kwa jina naitwa Veronica, natokea Chicago. Leo upo Pennsylvania wilaya ni Lancaster. Vipi hali ya hapa ya hewa unaionaje? Hali ya hewa iko poa kwa sababu Chicago hali ya hewa ni hii, kwa hiyo nyakati wa baridi kwa hali ya hewa ni iko poa tu. Ya huko ulipotoka? Familia iko fresh, sijui huko. Huko tunamshukuru Mungu tu wazima kabisa. Wasalimu watu wa Chicago kuambia kwamba umefika. Okay. Hi guys. Watu wangu wa Chicago. Ni mimi, mtoto wenu, Veronica. Nataka kuwajulisha kama nimefika salama na maandalizi ya sherehe inaendelea vizuri. Program zote ziko poa kabisa. Kuanzia cameraman, watu wote, mwenye sherehe, yani kila kitu kiko poa. Kwa nataka tu kuwatoa hofu ya kwamba msijali, mambo yote yako fresh na natumaini kesho kila kitu kitakuwa poa. Okay, leo tunahitaji kuzungumzia kuhusiana na safari ya mwaka huu ambapo leo tumefika kileleni, pamesalia kama siku sita tu mwisho wa mwaka uwe umetimia. Mwaka huu umekuwaje kwako? Mwaka huu umekuwa poa kwangu. I can't complain kwa sababu no stress, sikuumwa, niko sawa. Japokuwa homa ni mambo ya kawaida, ni magonjwa kawaida, kila mtu anaweza kaumwa homa, lakini yeah, tunamshukuru Mungu bado tuko wazima. Michakato ya hapa na pale ya maisha ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo mwaka uko poa, familia yangu iko poa, na nashukuru nyie wote mmekuta salama. Kwa hiyo nashukuru kwa mwaka ulikuwa poa. Sijui kwenu mwaka ulikuwaje? Sisi ni tu wazima. Tumeona kwamba mwaka huu kumekuwa na changamoto ya corona, lakini pia misiba imekuwa mingi sana. Hii imekupa picha gani hasa? Corona ilisumbua. Lakini tushazoea. Japokuwa inasemwa ama inasemekana ugonjwa uzoeleki, lakini hakuna jinsi ya pia kuhusu misiba ya hiyo ni kweli, lakini sote tutakufa. Kwa kifo ni cha kwetu sote. Tulipita misukosuko ya misiba kweli, lakini tunamshukuru Mungu tuko tuko poa. Ilikuwa one of the challenges tulipitia katika mwaka huu, lakini tuko poa. Tuko poa, tunamshukuru Mungu, tuko wazima, ametuweka nguvu, tuko poa. Lakini pia naona kama mwaka utakwenda kumalizika vizuri na sherehe mbalimbali. Na leo upo kwenye sherehe ya nini? Leo niko kwenye sherehe ya bridal shower. And mwaka unakwenda kumalizika vizuri. Japokuwa tujui ya kesho ni ya Mungu, lakini natumaini kila kitu kitakuwa poa. Kwa neema ya Mungu. Waambie heri ya sikukuu hii ya hapo kesho ya baby shower, wahusika, mama mzazi wa mtoto atakayezaliwa na baba mzazi wa mtoto ambaye atakayezaliwa. Cha kwanza nataka kuwapongeza, nataka kumshukuru Mungu kwa kuwabariki kutarajia mtoto. Sio kitu kidogo, sio kwa mapenzi ya binadamu, ila ni kwa mapenzi ya Mungu. Kwa namshukuru Mungu amewabariki na wanatarajia kiumbe kipya. One advice ni kwamba waendelee kumlea mtoto katika mazingira mazuri ya Kikristo. Mtoto wamkuze vizuri, awe mtoto mwenye utii na upendo. Kwa nategemea watafanya kazi nzuri kwa sababu wana mtoto mmoja already. So yuko poa, amekuzwa vizuri. Kwa hiyo nategemea atakayekuja atakaa kwenye mazingira mazuri pia. Okay, wengine wanasema wanatamani mtoto awe na tabia kama ya baba yake. Vipi hapo kwako? Okay, baba yake ya mtoto ni mpole sana. Lakini watu wapole jamani. Sijui afate tabia yetu nzuri. Sasa nikasema baba yake au mama, hiyo tu tabia nzuri. Kwa hiyo hivyo kama itakuwa baba yake poa, lakini baba yake ni mkimya sana. Asante kwa kuwa na Bienvetv, neno moja kwa watazamaji.
Nataka kuambia watazamaji waendelee ku support Bienvetv, waendelee ku like, ku comment, ku share my video yote and then ku subscribe ili wapate video nyingi au taarifa nyingi kutoka kwenye estate ya Asante, usiku mwema. Asante, bye. Heri ya mwaka. Heri ya mwaka mpya. Asante.